Hili kitia maana ni kwamba unatambua kwamba jirani yako pia kuna kabila yake. Kabisa. Nania. Muhimu ya muhimu kabisa. Sidiyo? So, hapa hivi tumeanza officially. Tumeanza the program officially na tunataka kuanza the first item on the arena. On the menu. So, ebu introduce the first act. Now, guys, nataka tuchangamke kiasi because niko na madansa. Wako wapi? Acha ni waone, madansa. Jie, kami ni hapa mbele, karibieni. Fantastic. The dance crew imesema ita hype kiasi before to answer with the first item. Recognizing that we have wageni waheshimiwa hapa. Nimeona smart joke hapa hali ya kijificha nyuma ya kamera. Karibu sana. Now the dancers, you ready for this, eh? Muko wote? Nimeona smart joke hapa hali ya mejificha.